schools of laws, nadhani zote hapa Tanzania utaratibu ni huo, kwamba inafundishwa sheria kama sheria za kawaida, lakini sharia pia inafundishwa ndani yake kwa baadhi ya vitengo. Sasa kama hilo lipo, ni kwamba kinafundishwa kwa nini? Kinafundishwa ili kikatumike. Baada ya pale, mahakama zetu zinatumia sharia za Kiislamu katika mirathi, katika ndoa, na nadhani na katika wakfu, vitu kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kinauma sana na kinasikitisha sana ni kwamba sisi wenyewe Waislamu, mtu akienda mahakamani au kukiwa kuna mtafaruku katika familia, kule mahakamani Muislamu anakuambia mimi sitaki kufuata sheria hiyo. Hakimu anamuuliza na anamueleza kuna sheria ndoa ya Kiislamu hii hapa, ya mirathi hii hapa. Asema bana, mimi sitaki sheria hiyo. Matarajio yetu kama mlivyosema nyie na sisi wenyewe, matarajio yetu kwamba kupatikana kwa wahitimu hawa kutasaidia sana kuibadili jamii yetu ili ielekee katika mfumo mzuri na mfumo sahihi ambao Uislamu unataka, na kupatikana kwa wahitimu hawa kutapelekea kuweza kupata wana sheria kama alivyoshauri Dr. Omar Isa Ndamungu kwamba waweze nao sasa kwenda kusoma pia, kwenda kuongezea katika vyuo vikuu kama Mzumbe hapo na kwingineko, ili mwisho wa siku tuwe na wanasheria ambao ni wabobezi, hasa pale ambapo kuna mambo ya Kiislamu yanafundishwa ya kisharia, lakini wao watakuwa wabobezi zaidi kuliko yule ambaye amegusagusa, kwa sababu wewe una msingi mkubwa. Alif B T unaijua, tofauti na yule ambaye kafika chuo kikubwa sikaanzishiwa kidogo. Miongoni mwa malengo ya kuanzishwa kwa chuo hiki ni pamoja na kusaidia au kuendeleza risala ya elimu kwa makundi tofauti ya Waislamu. 2, kufungua milango ya fursa za kazi kwa watoto wa Kitanzania waliobobea katika lugha ya Kiarabu. 3, kutoa walinganiaji bora na maimamu mahiri walio na funguo za sharia kuleta mabadiliko chanya katika jamii. 4, kueneza lugha ya Kiarabu kwa wakaazi na wanajamii wa Kitanzania na kufahamu lugha ya Kiarabu. Tawi letu la Mbeya limefanikiwa kudahiri wanafunzi wa masomo ya sharia ya Kiislamu katika ngazi ya shahada ya kwanza, yani degree, na shahada ya pili, yani masters. Tawi letu lilidahiri jumla ya wanachuo wa shahada ya kwanza 57. Na siku ya leo wanachuo 22 wanatarajiwa kuweza kuhitimu na kutunikiwa shahada ya kwanza ya sheria ya Kiislamu, na wanachuo 3 watatunikiwa shahada ya pili ya sheria ya Kiislamu ya Chuo Kikuu cha Marwa International Islamic University. Chuo kinatoa wito kwa Waislamu wa mkoa wa Mbeya na Waislamu wa mikoa mingine kujiunga na masomo katika chuo chetu kitivo cha sheria ya Uislamu na lugha ya Kiarabu mwaka huu wa masomo 2025-2026. Wito wangu kwa Waislamu wa Mbeya kutumia hii fursa ambayo ilikuwa haipo kabla. Leo hii chuo hiki kimekuja hapa, na tunaomba waje watumie fursa hii kwa ajili ya kupata maalumati zaidi ya dini yao ambayo itasaidia hata ibada na mambo mengine ya kijamii. Huo ndio wito wangu kwa Waislamu wa Mbeya. Leo hii tulikuwa tuko kwenye mahafali hapa mjini Mbeya. Mahafali ya kwanza kwa eneo hili la Mbeya, mahafali ya chuo kikuu cha Kiislamu cha kimataifa ambacho ni Marwa International Islamic University. Ima kwa jitihada za Sheikh Profesa Nurdin Abdallah bin Mangochi, ni jitihada ambazo ni kubwa ambazo zinapaswa kuendelea kuzishika jiti hichi na kukidumisha, kwa sababu kinaakisi maendeleo ya tabia njema za Kiislamu, tabia njema za jamii mbalimbali, hususani zinazolenga watu kuishi kwa taaluma, ambapo ukiishi kwa taaluma upo katika mazingira salama zaidi. Leo tulikuwa na tukio kubwa sana, tukio la mahafali ya chuo chetu cha Marwa International Islamic University tawi la Mbeya, ambapo tumemaliza kwa usalama. Chuo hiki miongoni mwa fani kinazotoa ni fani ya sharia, ambayo ni sheria ya Kiislamu, na binadamu hawezi kuishi bila sheria. Kwa hiyo huwa tunashughulika na sheria zinazomhusu mwanadamu, hususani Muislamu. Sasa sharia na sheria
zote zinamhusu binadamu. Kuna wakati zinaweza kufanyiwa kazi kwa pamoja na kuna wakati inakuwa vigumu kuzifanyia kwa pamoja. Zipo changamoto mbalimbali. Kwa mfano, iko faida kubwa sana ambayo serikali yetu imetoa kuwa miongoni mwa sheria zinazotambulika katika serikali ni sheria ya mirathi, lakini vile vile sheria ya ndoa. Lakini ndani yake huwa kunatokea mgongano wakati mwingine. Kwa mfano, sheria ya Kiislamu ambayo jina lake ni sharia yenyewe inasema binti baada ya kubaleghi tayari anastahiki kuolewa, na akijiwa shekhe kwa ajili ya kufungisha ndoa, basi hili jambo ni halali kabisa katika dini. Lakini ukienda kwa hawa watu wanaoitwa wanaharakati na watu mbalimbali, na baadhi ya sheria zinaonesha kwamba mtu kabla ya miaka 18 akiozeshwa basi anakuwa ni tatizo. Lakini vile vile mtu anapokuwa mwanafunzi, mathalan kwamba mwanafunzi wa shule ya sekondari hajamaliza masomo yake, mzazi akimfungisha ndoa ni kosa. Kwa hiyo hapa kuna kamgongano kadogo, japokuwa kwa uhalisia wake ni kwamba tunaishi vizuri, tunaelimishana kutokana na jamii tunaishi. Hatutakiwi kuwa na migongano isiyo lazima. Tunawaelekeza watu wetu kwamba tujitahidi kufuata taratibu, kwa sababu si lazima mtoto akifikia kuwa matured kwamba lazima aolewe, lakini tunakwenda vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kuna zipo changamoto ndogo ndogo, lakini kiuhalisia ni kwamba unapoifuata dini ukafuata sheria, asilimia kubwa huwezi kutatizika katika kufuata sheria ya kiserikali, sheria ya kawaida. Kwa nini? Kwa mfano, lengo la sheria zote ni kuhakikisha mtu anaishi kwa amani yeye na wenzake, lakini vile vile anapata haki yake, lakini anakuwa hakiuki haki za wenzake katika kuendelea. Kwa faida ya chuo hiki ni kwamba chuo kina fakati nyingi. Kuna fakati ya lugha, sheria na mambo mengine, lakini wamejaribu kugawanya ili kuweza kupata watu tofauti katika mazingira tofauti. Lakini hakatazwi mtu wa Dar es Salaam kusoma Mbeya kama anahitaji kusoma sheria, yani anachagua kulingana na fakati ambayo yeye anaipenda. Kwa hiyo sasa tukaa tunaingia huku, na kwenye sheria ni kutokana kwamba majukumu au changamoto nyingi katika jamii kwa sasa hivi zinahitajika sana zisomwe sheria, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na kadhalika. Yako mambo mengi ambayo yanahitajika ya hukumiwe kisheria. Kwa hiyo tukaa tumehimizwa na tumejihimiza na sisi tuweze kufahamu kujifunza mambo mbalimbali ili kuweza kuisaidia jamii yetu ya Kiislamu. Amri ya kusoma ni lazima kwa kila Muislamu bila kuzingatia jinsia yake au kuzingatia yuko katika hali gani. Kusoma ni lazima kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo mtu hatakiwi kuiendesha au kuifuata kibubusa bila kujua yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Na kwa upande wa wanawake kuna changamoto nyingi sana ambazo zinafanya wanawake wengi washindwe kusoma. Mmoja wapo utakuta kwamba kuna umri fulani ukifika watoto wa kike wanakatazwa wasisome, lakini kuna mazingira fulani yanachagua watoto wa kike wa kiume na kuacha watoto wa kike. Sasa hali ile inakwenda, unakuta kwamba yule binti ambaye hajasoma baadaye anakuja kuwa ndiye mama ambaye hajui lolote katika dini yake, lakini ndio huyo ambaye analea mashehe, ndio huyo anaandaa mainjinia, ndio huyo anaandaa madaktari. Na mtume wake Muhammad fatamu kuipata nuru adhimu, yoni furahatuna